wanne wa familia moja wamepoteza maisha yao katika kijiji cha Wagunga, kata ndogo ya Muhoroni katika kaunti ya Kisumu, baada ya kuvamiwa na mwanamume mwenye umri wa makamo. Mshukiwa Shem Akuku anadaiwa kuwavamia mkewe na mwanawe kwa kuwakatakata kwa panga na kuelekea kwa jirani na kumuua mjomba wake pamoja na mkewe wa miaka 58. Maafisa wa polisi tayari wameanzisha uchunguzi na pia mshukiwa anasemekana kushikwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Chemilil akisubiri kufunguliwa mashtaka. Nilikuwa kwa jikoni na nilisikia tu mayowe ya mtoto. Sasa mtoto alikuwa analia. Sasa nikamwambia huyo bro, na unapiga mtoto kwa nini? Hajaniongelesha, akakuja na mbio. Nikakimbia niende niangalie mtoto, ile mtoto anaendelea. Kumbe alimua. Sasa sikujua ati bibi yake alikuwa hapo ndani. Sasa nimejaribu kuita bibi yake. Sasa kuna mtoto mwingine hapo ndio amekuja, akaniambia ati hadi bibi yake ameua hapo ndani. Alikuwa na panga. Na alikuwa tu simple, huwezi jua ati anaweza ua mtu. Walikuwa tu sawa, tangu asubuhi alikuwa tu sawa. Pigana tanga awe huyo bibi ajawahi kutuanga kabisa. Kitu alitendeka, nikasindwa sijui nitafanya nini, nitasema nini. Nilikuwa nje nikapata tu simu kitu kama saa moja na nusu. Kama napigwa simu kula kirecha. Kama kuna matatizo alitendeka kwa boma. Dadi aliua mtoto, aliua bibi, aliua mke mwenzangu mwingine anaitwa Nyamaseno. Aliua babu yake pia. Sasa dadi aliua watu wanne. Kitu ambacho alifanya, hata mimi nasangaa na hiyo maneno yake. Sijui hiyo stani alitokea wapi. Kwa maana alikuwa mtoto mpole sana. Hana maneno. Huyu kijana ambayo amefanya haya mambo ni kijana yangu. Lakini mimi si kweko hapa nyumbani. Mimi wanafanya kazi sehemu ya Kericho. Mimi ni fundi wa kushona. Sasa jana nilipata habari kitu kama saa moja na nusu, nikapigiwa simu hapa nyumbani kwamba kumekuwa na vita na hata watu wameuana. Huyu bibi yake ni kama amekaa nayo muda, naweza kuwa kitu kama muda wa mwaka nane hivi. Huyu mtoto ambaye alimuua ni kitu kama mwaka tano ine hapo, ndio first born yake. Kwa kweli nimedhibitisha kwamba ameua watu wanne, bibi yake, mtoto, huyo ndugu yangu na shemeji yangu. Na mtukiachana na hayo, baada ya chama cha wanakandarasi